wiki hii vile mmeona, aliyekuwa Prime Minister Raila Odinga alikuwa na kongamano la kuidhinisha azma yake ya kuwa rais, ambayo ni kitu mzuri constitutionally na kisheria. But it concerns me kwamba kwa sherehe ya maana kama hiyo, ambayo serikali ya Kenya ilitumia rasilimali za umma kumsaidia deputy mheshimiwa Prime Minister, inaweza tumika mbali na kutumia vibaya ya rasilimali ya umma, wamechukua afisi za serikali pia wakatumia vibaya. Sisi kama wanasiasa tukifanya mikutano yetu, huwa tunatumia our youth, our security wing amongst the youth to take care of our security needs. Lakini hii ni kitu ambayo ilitumiwa na Minister of Internal Security to the hilt. Na hii sisi kama wanasiasa tunasema ni kutumia vibaya Minister of Internal Security, haistahili kutumika katika mambo ya siasa. Jambo la pili, Wakenya mliona tulikuwapo hapo na wafanyikazi wa serikali haswa cabinet secretaries. Peter Munya alikuwa pale, niliona Eugene Wamalwa akiwa pale, Kariuki alikuwa pale na wengine ambao walitajwa majina yao. Wakiuzulu waingie katika siasa. Somebody like Eugene Wamalwa, it is very clear kwamba Eugene Wamalwa has never had his heart in the ministry. He has always hanged there ili apate nafasi ya kufanya siasa. Watu kama hao wanastahili wajiuzulu, ndio tuende kiwanjani na sisi tutafute kura. Kama Wakenya wana prefer wao wapatie, kama wana prefer this watuchukue. This question of misusing state resources and officers ndio kitu yenye sisi tunasema is wasteful, it is unacceptable and it is illegal.